Abuja. Basi, hallelujah. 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 Asante sana kwa kufika hapa. Tumekuja hapa kuleta neno la Mungu. Na hapa unaona kanisa la African Church of the Holy Spirit. Hawa watu wa kanisa hili wote wako hapa kwa kongamano hapa Chipuko. Na wamekuja hapa kuhubiria nini? Wamekuja hapa kumletea neno la Mungu. Ndipoza utasema hukusikia, hukuona watu wa kanisa na ukaendelea na dhambi zako. Sasa kwa mkutano wote wa Roho Mtakatifu tuseme haleluya. Mkutano wa Roho Mtakatifu tuseme haleluya. Husbands now have come here. This is the African Church of the Holy Spirit. This is National Women Conference that is held at Kibaruko Diocese. Jambo? Jambo. Jambo? Jambo. Now, when some of us, Jesus Christ gave his disciples a command and he told his disciples that to walk all over the world, and the main responsibility of walking all over the world, it is to tell people to repent their sins and get baptized. Say hallelujah. Hallelujah. Secretary. Jesus, nice body in you. Hallelujah. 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 I'm going to read the book of Acts chapter 17 verse 30. It says, God has overlooked the times when people did not know him. But now, he commands all of them everywhere to turn away from their evil ways. For he has fixed a day in which he will judge the whole world with justice by means of a man he has chosen. He has given proof of this to everyone by raising that man from death. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Oh, the Bible is telling us that the past days we have been doing the things that were not fascinating God. But at the moment, God is commanding everybody all over the world to repent. Say hallelujah. Hallelujah. To say hallelujah. Hallelujah. People have been doing their evil things. People have been practicing idolatry. People have been worshipping other gods. But the Bible at the moment is reminding us that let us repent our sins and get baptized. Because when we don't do like that, Jesus Christ is going to judge us. Hallelujah! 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 Hallelujah. Ndio, haleluya. Na mimi natoka mbali. Mimi natoka mbali. Wanisikia
mlima ilipasuka iliua watu, mimi natoka huko. Arulawoshi kunusha kwanza ingeyo. Roho Mtakatifu hundu mirano kumila ongenyo basi. Roho Mtakatifu amenituma kwa ita nyinyi nyote. Mukuja muungame zambi zenu. Mukuja mukaungame zambi zenu. Ukisoma Marko 7:20 inasema inatoka kwa chilo yako. Inafanya wewe kukua unini mbaya. Kusoma Marko 20 kubora rangel. Chirulanga muno mumo na chikulambanga kuba mtamanu. Haleluya. Haleluya. Na matukano. Na matukano. Haleluya. Na uchawi. Na ubulaji. Haleluya. Haleluya. Na ufisi. Na wizi. Haleluya. Ndio Roho Mtakatifu aliwaona watu wake iko hapa. Tukuja tumwambie tusemezane na nyinyi muokoke mkuwe bali kwake. Yeah, Roho Mtakatifu huru mnani tukuja tuwaambie mwikanire mnashabu wani wanyu. Haleluya. Haleluya. Kotemo Yesu yaje kotemo. Nikotemo aliyemwendea Yesu. Alimwambia. Namu barara. Nilisikia wao unasema nisaliwa mara ya pili. Na ura wabona ndabule rwa kabiri. Ngana kukaluka muende ya mama wangi zibuloka birikandi. Jena weza rudi katika tumba la mama yangu nikazariwa tena. Hali muambia hivi. Namborera. Nilisema usaliwe kwa kina ya Roho Mtakatifu. Ya mborendi ya nyawe abudu ya muliru ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndiyo sisi ilifanya wote wa msalaba tunakuja kumweleza. Nakajiranga kunye bosi bandu msalaba kujianu shijira kumabawadere. Yenda mema. Yenda mema. Tenda mema, na ujua kesha auko. Tenda mema, tenda mema, tenda mema, na ujua kesha auko. Tenda mema, tenda mema, tenda mema, haleluya. Tena nakuambia mbakorinzo. Mbakorinzo. Nono nitembelenye sana ala konona. Kiharibu hekalu la Mungu na ye Mungu atakuharibu. Nitembelenye sana nyeri nyeriba moyo. Hekalu la Mungu ni nafsi hai. Haleluya. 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 Usikiharibu kwa mosha kina ya Yesu kwa chini. Aki uchanue kwa mbele. Ukabukura lire yo wanyasaye walikalusi ya hasi lakini walibukuru rembeli. Haya wimbo. Wacha tukapata wimbo. Kuja kutuchukua. Tukaenda naye. Utasema ya kwamba siku waona siku za mwisho ndio hizi, kila mtu ujitahidi. Utasema si kuona watu wa Mungu umepaki kutenda dhambi. Wacha tupate Beatrice kutoka West Pokot, alafu mzee atatufungia. Beatrice West Pokot, wimbo mtu amuingiza na wimbo kidogo.